wasichana wa siku hizi. Mimi huona ninatembea tembea mitaani bwana mle, nazungumza na hawa vijana na hawa wasichana wadogo, hawa wasichana wa vilana wakubwa na naangazia maisha waweza kunieleza ni mambo gani huwa wanafuatilia hapa na pale. Na nikaambiwa kwamba hawa wasichana bwana Ghost mle wamebandika wanaume majina. Mm-hmm. Unajua mara nyingi unasikia tu ni sponsor. Yes. Sponsor si imaanishi kwamba ufika umri fulani bado unaitwa sponsor. Kuna majina ambayo unaitwa pale. Yes. Kwa mfano unasema kwamba ikiwa wewe ni kijana wa chini ya miaka 25, wanakuita bae. Wewe unasikia? If you are below 25, you are bae. Wewe ni bae. Ukiwa kati ya miaka 25 hadi 35 wanakuita potential. Potential. Yes. Wewe unaweza kuwa habi. You are a potential. Kulingana na vile nilikuwa naambiwa pale. Ikiwa uko kati ya umri wa miaka 35 hadi 45, sasa hapo ndio wanakuita sponsor. Sasa hapo wewe ndio sponsor. Wewe ni sponsor. Wewe mtoto bana amefika umri, mara nyingi unajua labda uko kwa ndoa, umeoa. Yes. Lakini uko na msichana mdogo. Sasa huyu anakuita sponsor. Sema ah, niko na sponsor wangu, aliniambia atanitumia sijido, ataniwekea rent na mambo kama hayo. Sasa huyu ni sponsor. Kwa hivyo ikiwa umefikisha umepitisha miaka 45 between 45 na 60. Yes. Bwana Ghost mle, uko kwa hiyo bracket. Yes. You are an ancestor. Wanasema wewe ni ancestor. Ifa kuna sema, hey, jana mazini nilikuwa na ancestor. Akaniambia na nibaya sijini. Wewe ni ancestor. 45 to 60. Akiwa kwa uhusiano na wewe, wewe ni ancestor. Niandike sitaki kusahau ancestor. Wewe bwana mle ukisikia msichana na kuita ancestor, usikasirike. Hiyo ndio jina ambalo umekubandika pale. Alafu mwisho, ikiwa umepitisha miaka 60 kuendelea hadi 100 ama ni na unahusiana na msichana mdogo, wanakuita fossil. Fossil. Yes. Wewe ni fossil. Kwa hivyo nasikia naambia wasichana wenzake, imagine Jana was with my fossil. Hiyo unajua ni mtu ambaye miaka 60 na kuendelea. Huyo ni fossil. Kwa hivyo kuna bae, potential, sponsor, ancestor na fossil. Nakwambia mambo yamebadilika.